senza ni nanni fuio nanni pigia. Ui. Ah, gas. Ni mai esista. Ui. Ero esiteri. Ninini unania Musa. Ninini unania. Mumefanyana nini na bwana yako? Ii. My sister, let me tell you something. If there is something in this world that is fun to do, and it was created by God, it is sleeping. Any kulala. Well, listen to this referation, eh? Kulala was created by God. The rest of the things are man-made. Any man-made. Ebu, look at it, eh? Swimming. Jibu? Yes, swimming. Kwenda sijui hike, sijui kupada milima, man-made. Sijui kukula, man-made. Kulewa, man-made. Ii, kunyaba. Yes, in wewe umekula shakula baya. Sote ni man made, lakini look at sleeping. Yeah? It was created by God. And as you know, vitu senye ni za Mungu zinafaa kufanywa kila wakati. Yes, for instance, ukiniona mimi. Yeah? Kutoka kwanza nipate hii matresi. Nikiwa hapa kwa kitanda, ni toa. Nikienda kule kwa sitting room na hii matresi, toa. Nikiwa juu ya mlima, nikiwa na hii matresi, toa. Yale unalala kila mahali. Washeni kupigana. Akikuwa kuongeleza vibaya, enda urare, tuwa. Sawa. Haya.